Lord. Jana jana nakwambia Shadi hapa kaja yule dada yule kibongo yule Shadi kaja na bwana wake kampokelea hata kwenye mlango pale hajaingia, nakwambia hajafika pale mlangoni, kamchamba kamtolea maneno hayo yule bwana mwisho wa siku kati. Hivi mwenye nyumba katukusudia nini ndani ya nyumba yake? Yeah. Sababu kama kodi tunalipa, umeme tunalipa, maji tunalipa, kipi anachokitaka yeye? Kwa nyumba gani anayoringia? Ni mwenyewe tunataka kumuelewa. Mara hapa mwisho wa siku nichoamua mimi na mimi dakika moshi mwanangu kodi yangu kifika. Na hapo ni watu wenye nyumba naye anajisifu kwamba ana nyumba. Hata niachie mimi. Huyu mtu niachie mimi na deal naye. Na atanielewa mimi ni nani. Hawezi kutufanyia mambo ya kupumbavu kila siku anazungumzwa yeye, kila siku anazungumzwa. Kwani yeye nani? Kipi kinachomsababisha kipi kinamsababisha sisi kila siku anatupandia kichwani? Sasa nakwambia hivi, mimi na mwezi mzima nitamuita na kama hichi. Wewe mimi sikuzungumzi, niachie mimi mwenyewe. Sikuzungumzi, niachie mimi. Wewe baba mwenye nyumba huyu, niachie mimi. Usisema ni hapa. Huyu si mwache mtu. Umu hawezi kuhama mtu. Kama kuhama atahama yeye mwenyewe, atafuta sehemu ya kuishi. Sisi hatuhami ndani ya nyumba hii, tutakuwemo, tutaendelea kuwemo, aondoki mtu. Niachie mimi. Niachie mimi huyu mtu. Wewe kiboko. Jamani. Mtashukuru. Maana huyu mzee na hiyo nyumba yake anatunyanyasa. Na ndugu zake, kazi za Wewe nani leo anafanya usafi? Mimi leo sio zamu yangu kabisa kuhusu usafi. Mimi zamu yangu Jumapili kwa nimekaa huko nyumbani. Leo zamu ya watu wengine. Sio msala usafi leo kabisa mzee. Maana hapa naiba na kazi. Wewe sikiliza. Naomba ufanye usafi hapa. Alafu bafuni ukadeki. Sawa? Udeki hapa na bafuni ukadeki. Usilete mambo ya kitoto. Lakini mingine unajua nazidi kuoneana tu. Sawa? Zambi wewe la bongi leo, nasoka mbuju, unajua zambi yake ni silivi. Mimi yangu Jumapili, leo sisiki na usafi kabisa mzee wangu. Basi ni leo na mimi nitakwambia. Ninachohitaji hapa ufanye usafi, bafuni ufanye usafi. Tumeelewana ndugu yangu? Wewe bora jifanyia usafi. Au kuondoka hivi vitu mchafu. Bora jifanyia usafi afu kusema kwa kwao unaifanya ile chafu, si ndio? Ha? Mzee mimi nataka kazini bwana. Mimi ngoso kutafuta hela kwa sababu ya kuja kufanya safi kazi nyumba hii. Nyumba sasa safi tayari hii mzee. Sasa ninachokwambia. Sibishane. Sasa wewe kama unaenda zako kazini ufanye usafi unakuta kufuli. Asimani kafupi utamkuta aninginia pale. Nenda kazini. Sibishane. Ya mzee wangu. Sawa tu kwa sababu nyumba yako mazingira yako na hizo ni vitu sawa. Lakini vitu vingine hivyo natonea mzee. Mimi nakwambia kabisa. Mimi mungu na walani na kumbu yu katikali mbaya kabisa. Afu mimi mungu na hao mtu mwiziu. Ama. Mwana kusayikuwa sinyela jiku nyeleo bade mimi na hao. Ama nyumba yako hii. Ama hata sasa hizi. Umu usafi. Ondoka. Thank you.
Asimwe! Asimwe! Hebu njoo. Shikamba nani? Zamu ya nani usafi? Usafi za Shadia. Muite. We Shadia! Shadia! Mie sio baba yako. Baba yako mwacho huko kijijini kwenu. Leo zamu ya nani usafi? Nani anafanya usafi? Nafanya mimi baba. Sasa yeye ndo shafanya usafi hapa. Unaona wewe ungewaita tu waulize aliyefanya hivi ni nani? Kwa sababu mimi nifagia, changa. Ndio mwanamke. Ama mazingira yote yako kosi nifanyie hapa katika nyumba yangu. Sawa? Ninachokuomba sitaki kunifanyia mazingira hayo ambayo unazoea wewe. Mie sio babako, babako mwacha kijijini kwenu huko, hii mimi mwenye nyumba. Naomba nyumba yangu mazingira mazuri ndio kwa nazungumza. Hapo mwe mnapiga deki. Unaona paja pigwa deki hapa unanekea uchafu chafu. Eh? Hapa nipige mimi mwenye deki hapa, si ndio? Na mwenye nyumba naona. Naomba ungewaita wenzangu waje uje waulize. Wewe si ndio unafanya usafi hapa leo, niwaite nani wa kumuita hapa? Wewe ndio unafanya usafi hapa? Eti. Hapo mwanamke sikiliza. Usinifanyie mimi mazingira haya. Tafadhali sana. Tena nakupa siku mbili. Humu utahama. Na zile hela unalipa. Zile hela zilizokuambia na kusamehe unalipa. Sawa? Usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo. Wao watoto wamekaa hapa basi unaona wanajitenga tena kwa sababu mazingira machafu. Hawakuzoea kuishi hivi hapa. Hawakuzoea kuishi hivi watoto. Yaani ulipozoea uchafu hata vile vya kuzoea hauna, unashika shika tu na mikono. Wewe unaonekana uchafu kutoka kwenu, umetoka nao uchafu. Afu deki hapo. Sabeki mwenyewe. Tambara kudekia chukua hapo udeki nione hapa medekiwa vizuri kabisa. Wewe unapokuja hapo ulikuta hapa pasafi, ndio maana umependa kuja kupanga hapa. Hii nyumba kama ungeikuta na mapolipoli kama ilivyokuwa umezoea kwenu huko, usingekubali kuja kupanga. Zame vile manyama uzembe. Asimwe. Asimwe. Hivi yani naita kote ninapoita amunisikii. Eh, au hakuna mtu akukwambia hapo kwa nakuita au tatizo nini? Hamna baba nyumba nilikuwa makazi. Leo siku gani? Leo Jumatatu. Kwa nini taratibu na sheria za hii nyumba unazipoteza? Hivi vipi mama? Kwa nini umepika pilau? Amna baba nyumba, unajua leo nimepika pilau kutokana na wageni, mama yangu, dada yangu, mama yangu mkubwa, wadogo zangu leo wanakuja. Kwa nini kama niapikie pilau tu? Sikiliza. Hizi taratibu mimi sizipendi. Mimi ninapokuwa nimepanga sheria zangu naomba zifuatiliwe vile vile sheria ninavyozipanga. Aliyokuambia leo upike pilau bila ruhusa yangu, uliniambia? Hivi unajua mzee unachosha. Hivi unajua unachosha. Una kero wewe, una gugu. Yaani una hila, una kila sababu wewe. Ah, yaani wewe mzee tu, najua kufahamu. Hivi ulinichangia kitunguu cha 100. Sio umechukua hii 100 kana kitunguu saumu ndio kinakuuma. Umenichangia nini wewe? Siko pesa yangu napika na nimekula yani . Uliniambia kama leo hiyo nataka kupika pilau? Pika pilau kwa pesa yangu na kwa mamlaka yangu kwa kuwa leo nina wageni wangu rasmi. Nimekutosha ukuongeze. Wewe sikiliza. Nilikuona binti mmoja mwenye akili sana katika hiyo.
lakini ni mtu mmoja mpumbavu sana kuliko wewe. Wanajibu mimi mtu mpumbavu? Hivyo mzee, wongo kwa nakiti mamu. Umkataza mtu kwa pesa yake, yani hapo hajakuomba budget kwa mbele hapa niongezee kitunguu saumu. Anapika kwa pesa yake, kwa budget zake, kwa tumbo lake. Ukamkataza mtu kwa which purpose? Wewe mzee. Hivyo hata shule umeenda kwa leo? Wewe si. Ha? Wote kujifanya kuwa mzungu. Mimi mwenye taratibu za kizungu nazijua, ndio maana nakuta chakula chao wanapanga awamu kwa awamu. Mimi mwenye maisha yangu ya kizungu yanakwenda awamu kwa awamu, awamu kwa awamu. Sawa? Na ndio maana nikasema pilau unakula siku ya Ijumaa. Wewe leo kwa nini umepika pilau? Bwana unajua bwana nyumba usinichoshe. Tena usiku naridia sisi. Hivi mzee, unajua mzee una hila, una gugu. Yaani una kila vituko wa munda. Hivi mzee kweli simamu kidogo. Zimeenea mkichwani. Usinaribia sisi. Kama hauna lingine la kuniambia, naomba niende nikamalize shughuli zangu. Sasa nisikie hivi. Ninachokwambia. Chukua hiyo tipoti yangu kubwa pale. Jaza pilau mimi na nyama weka nyingi. Pilau la nini? Nimeshakwambia kwamba nina wageni wangu leo. Alisa za wewe ukibakisha ndo nitakuletea. Sasa wewe usitie pilau mimi na mimi niwe uone. Nimekwambia ukibakisha ndo nitakuletea. Ngoja, hawa wageni wako hebu subiri kwanza. Hawa wageni wako wana hela ya pango. Pango ya nini? Pango ninakupa mimi naipeleka. Hapana, sitaki mgeni. Mgeni anakuletea mali kwako. Babu sana. Sawa nafunja masharti. Hotspot ijayo ya kwangu kubwa. Shoga. Baba. Hapo. Hapo ndio. Sogea tu huko. Sogea tu. Hapo. Uona matatizo gani? Mbona sina matatizo kwanza? Juzi nimepata taarifa. Huyo bonge unataka kwenda unampiga chambo kule chooni ulikuwa unataka nini? Ah, huyo dada wewe labda na yake. Sisi mbona sijawahi kumpigia chambo? Wewe sikudai. Mimi nililipa yote mimi sisi. Sasa ndugu yangu. Najua umelipa hela zote za pango udaiwi. Ehe. Sasa hebu fanya maarifa nipate 20,000. Sasa 20,000 ya nino, sasa mimi sidaiwi. Ah, udaiwe fanya tu simzee wako. Nenda kachukue 20,000 kwa sababu leo kidogo una mambo kidogo nataka niarekebishe. Sema ile 20,000 kikupo najazia hapo kwenye kodi ya baadaye. Tutayazungumza hayo mwanangu. Sasa ngoja nikakuchukulie, fanya hivi. Tulia hapo hapo. Masharti ya timizi. Wewe hebu kwanza pause. Zeno. Yebo. Mambo hatuzijui wala hatujaziandika. Kwani vipi? Vipi? Yaani mimi sikuzoe nilikuwa natafuta snitch huko ndani. Kumbe yule mbonge wa snitch. Shababu kwa juu. Huyu sio snitch. Kuna snitch kapitiliza. Huyu mwanga. Tena mwanga huyu anatuloga taratibu muondane baba mwenye nyumba yeye anakuwa analiamsha. Yaani mimi siku zote nilikuwa najiuliza, hivi udama ana nini? Unakumbuka juzi shada alirudishiwa pale na bwanake. Hata kizingiti cha mlango hajafika. Leo hii wewe tunakumbuka. Leo hii wewe bwana ndani na nje kutoka naye. Imekuwaje? Kumbe huyu mimi nilikuwa sijajua. Huyu leo wote wanataka na baba na nyumba. Wote wawili. Sasa kuongea sana maneno mengine. Kwa hiyo niacheni ondoke afu akirudi ndio mwanzo kuongea na mwanamume. Sawa. Okay. Kwanza kuni. Alafu, yeye ana vipi? Chop kadi tatu. Naongea na huyo mbwa wako. Tena tulia kama maiti kwa mwanchwaji. Huyu nani? Huyo mbwa kama mbwa wako. Tena mbwa wa Swahili mimi. Anajiheshimu sana. Nishajiheshimu na mama amevaa nguo sala. Natembea na chupa. Thank you.
Shadia. Kami nitakaa, lakini unajua sijazoea kukuona kwa katika hiyo Shadia. Na nini? Mbona mimi niko sawa? Shadia nimekuza mara mbili, Shadia, Shadia mpaka nakuguza na nasuka na roko sawa. Huko unaambia rafiki yangu, kuna nini kinachokufanya? Sawa, so, rafiki yangu na mawazo mengi sana. Kuna tatizo gani tena? Tatizo lipo. Baba mwenye nyumba yako. Alimtongoza, alipomtongoza nikamkataa, ndio maana chanzo cha matatizo yote humu ndani ni kwa ajili yangu. Upo? Ndio maana nikifagia anasia matakataka, nikipika anamwaga chakula changu kikubwa 9-10. Nimekuja na bwanangu siku ile kamtimua. Upo? Habari ndio hiyo. Safi. Sasa mimi ujue nashangaa kitu kimoja. Kwani kumtaka mtu na kukukubali ni lazima? Shop mwenzako anataka nini? Niwe mama mwenye nyumba. Ah, wewe huyo. Mimi. Mother house. Akaniambia niambia kwamba kumbuka na kudai ni shilingi ngapi nikamwambia. Sio kodi ya nini. Bado akaniambia mimi nataka kodi ni kwa chini uwe mama mwenye nyumba. Shop yangu. Sababu chanzo chote hata wanangu mtuwe moja kamsimua. Kwanza shogangu ni kupepole. Kwa hivu kupatila na uwa msiba, mana uwa ni msiba, kwa msiba msito shogangu. Ndio maana mawazo hapa yamenijia, yani tasielewi. Na hapa kaniambia anataka hela yake. Ila shogangu ni kwa mbezi. Kwa ya tena naye. Kwanza na kwanza amuendani. Yani amuendani. Ule mtumbo umekuwa mtumbo na kukimbilika ule. Amwanenda kidogo shogangu. Yaani ninachokuambia shogangu ondoa shaka. Kwanza yeye ujana wake alilia wapi? Uzeeni akaja kwako. Ndio anashangaa. Suruali alivalia wapi? Msuri aliyokuvalia kwako. Unataka kuja kuwakizuka mapema? Hey, anachemshika ni kwa huyu kaingia atakutokea anakwambia. Mwanangu. Kaingia atakutokea usiwaze chochote huko na kamanda. Achana naye. Hata isoma, jambo ijaandi. Yani, wewe acha. Kwa hiyo na shoga yangu. Twende huko tukae. Nikapoe nikabatia.